Wa Filipi sura ya 4 na mustari wa 17. Si kwamba ninatamani zawadi, lakini ninatamani matunda yanayozidi kuwa mengi katika hesabu yenu. Wa Korinto wa 2 sura ya 12 na mustari wa 9. Akaniambia, neema yangu inafaa kwako, kwa sababu uwezo wangu unakamilishwa katika udhaifu. Katika katekisimu yetu ya kanisa jipya la kitume, sura ya 13 mstari wa 2 na 3, na maanisha hivi: sadaka ni onyesho la kumcha Mungu, shukrani, kujitolea na kujitolea. Ingawa hakuna dhabihu nyingine inayoweza kulinganishwa na ile ya Bwana, roho ya dhabihu ambayo alionyesha ni kielezeo cha kuiga. Roho ya dhabihu kutoka kwa upendo. Mwamini anaonyesha shukrani zake kwa Mungu na upendo wake kwake, hasa kupitia zawadi halisi, iwe pesa au bidhaa za dunia, ndani ya mfumo wa maisha ya jumuiya. Moyo wa dhabihu unaonyeshwa na ukweli kwamba mwamini kujitolea bila fidia sehemu isiyowezewa kupumziwa na muda wao na mapumziko, nguvu zao na vipaji vyao katika kumtumikia Mungu na jumuiya ya watu. Waaminifu, baraka ya Mungu inaweza kuthibitishwa katika mambo ya dunia, lakini ni ya kwanza ya asili ya kiroho. Ebrania sura ya 11 mstari wa 17. Kwa imani Abrahamu, wakati alipojaribiwa, akatoa Isaka awe dhabihu, na yeye alipokea zawadi. Alikuwa akitoa mwana wake, mzaliwa wake wa pekee. Wakorinto wa 2
Pili sura ya mnane mstari wa tatu mpaka mstari wa tano. Kwa maana nashuhudia ya kwamba sawasawa na uwezo wao na zaidi ya uwezo wao walitoa kama walivyotaka. Wali tusihi sisi na tukisihi sana wapate kushirika neema hii ya kumtumikia watakatifu. Tena walitenda hivi si kama tulivyotamani, lakini kwanza walijitoa wenyewe wakamupa Bwana na sisi vile vile kwa mapenzi ya Mungu. Yakobo sura ya pili na mustari wa 21. Baba yetu Abrahamu hakuhesabiwa haki kwa matendo wakati alipotoa mwana wake Isaka juu ya mazabiu. Waroma sura ya 11 mstari wa 35 mpaka 36. Hao ni nani aliyemupa kitu kwanza naye alitupwa tena? Kwa maana vitu vyote vinatoka kwake na viko kwa uwezo wake na viko kwa yeye. Utukufu uwe kwake milele. Amina.
Waroma sura ya tano na kipande ya pili ya mustari wa tano. Kwa sababu mapendo ya Mungu yamemimiwa ndani ya mioyo yetu kwa njia ya Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi. Matendo la Mitume sura ya nne mstari wa 36 mpaka 37. Na Yosefu aliyeitwa na mitume, Barnaba mwana yake mwana wa Faraja, Mulawi mtu wa Kipuro, alikuwa na shamba akialuzia, akaleta fedha akaziweka kwa miguu ya mitume. Zaburi 50 mstari 23 kipande ya kwanza. Mutu yoyote anayetoa zabihu ya kushukuru ananitukuza. Zaburi 35 mstari wa 18. Ninatashukuru katika kusanyiko kubwa, nitakusifu katikati ya watu wengi. Thank you.
Merci à vous tous d'avoir suivi cette soirée des actions des grâces. Que Dieu vous bénisse. Bonne fête à tous.